Kwa nini? Kwa room ulikuwa na karum kama hii, ulikuwa unapanganga manini? Ulikuwa umepewa room hapo Runda baada ya kuwa na nyumba. Ulikuwa unapanga mavitu hivi, na ulikuwa na ka TV na kaufa hapo chini ukanieka kwa bed. Ukadanganya au wenye walikuwa na wewe hapo ati uko na wageni. Mimi nikakanyaga tu ball hivi nikanyamaza, na ujiuliza wageni gani ama ni mimi ndio mgeni. Ukaanza kunikiss, ukanirusha kwa kitanda. Ukumbuki? Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're not put in time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Akasema alikulana na wewe. Was that true? That was ilikuwa uongo. Nani alilipa hotel? Walai mbele ya Mungu. Mali safi yose nyama nyasa chiel. Naweza beba hadi Biblia. Hiyo nao ni ukweli. Ya mali okay, ya mali safi ni kweli. Mali safi ni ndomba. Sisi mimi nilikula wapi swali? Ni ukweli. Hii nayo ni ukweli. Hii ni ukweli. Yule achicha sijamini. Chicha ni mali ngumu haizi lipa hotel. Nani? Six good towns. Ulinikula. Mali safi okay park aka venye hii nayo ni ukweli. Ona mali safi bila na smile. Mali safi alilala na Cindy. Yeah, hiyo ni kweli. Hiyo nayo ni ukweli. The body language. Hiyo nayo ni hata unisema sema na hiyo yake. Alilala na wewe ni kweli. Ngoja. Cindy chukua Biblia. Biblia ndio hii. Which year? Cindy wewe ni mwesidia tuinuangi Biblia juu. Cindy wewe ni mwesidia tuinuangi Biblia juu kwa uongo. Kwa uongo? Mesindi, ilikuwa mwezi gani? Ona vile mali safi. Ilikuwa mwezi wa kumi, 2022. Mwezi wa kumi 2022. That is true. Hiyo ni kweli. Wacha ni mimi. Kama bado anafanya nini? Alikuwa anafanya kazi huko. Mali safi. Mana alikuwa anapaka makucha hiyo wakati. Hiyo nayo naamini walai. Which means Mali Safi alikuwa anaangalia wasichana wapya wenye wanaingia TikTok. Tumekubali. Niambie kitu, Cindy hata akiapishwa kubeba Biblia. I swear, amesali dinya 6 rounds. Guys, nasikia ni sema ilikuwa ndogo na ni 6 rounds ilikuwa inatoka wapi? Hapo kwa nini? Ndio maana inaenda 6. Alikuwa na nini? Baby. Sasa si amekesha. Alikuwa na kama kucha. So customer akichoka analala kisia anaamka anagonga tena. Anakimbia na paka makucha anakuja na nitomba. Hivyo hivyo. Guys. Sasa unaona? Hiyo mimi naamini. Hata mimi hiyo ya mali safi na mimi. Ona vile chicha amefurahi. Ona vile chicha amefurahi. Ndio ngoma timu. Ni nini nafanya nini? Amefurahi mali safi alikuwa amekuja kumaliza kimemramba. Nini imefanyika kwa uso? Umeanza kupaka vitu mingi kwa uso. Ona vile chicha amefurahi. Nani amenotice? Dani umeona chicha venye amefurahi? Jumali safi alikuwa amefurahi. Ametolewa kwa gori. Chicha hana hata pesa ya kupata loji. Kimemramba. Alianza kumalana naye hata before aanze kunyonga. Na mimi sikumbuki. Before ni nyonga. Chicha naye ni mdu, chicha ana hata pesa ya kukata lodge. Nani? Dana Rose, ningekuwa ni ukweli nakumbuka na lazima ningekubali, lakini sasa sikumbuki. Utakumbuka. Hawezi sahau mali safi, siwe si malaya ndio usahau. Ai. Acheni niwaambie guys kwa nini na believe Cindy. Cindy akiapishwa hapa kama ya president wa Young Mothers Association, hakubeba Biblia. Hii ameswea na akainua Biblia. Hakubeba Biblia kama mnakumbuka. Alibeba tu kitabu. That means a lot. Mimi nakuamini Cindy. Nenda kutuangusha chini sasa. Mali safi na sana ni cool. Hata yeye anajua the truth. Alini boom. Lakini hataki nitangaze.
Kusema kweli maybe sikumbuki but mimi sikumbuki kabisa. Nikuvali sikumbuki. Kupona. Nikukumbuse mahali unaweza kumbuka mali safi. Uliniitishia ndudhi, ubaya ndudhi, mpaka mi bado sikuwa najua kutumia ndudhi vizuri. Ukanitishia uba, ukanipea namba ya huyo uba, kanichukua kwa chief mpaka Runda. Ukanikujia kwa gate, ukaniingiza kwa nini? Kwa room, ulikuwa na karumu kama hii, ulikuwa unapanganga manini. Ulikuwa umepewa room hapo Runda, baada hukuwa na nyumba. Ulikuwa unapanga mavitu, mavitu hivi, na ulikuwa na ka TV na kaufa hapo chini, ukanieka kwa bed. Ukadanganya au wenye walikuwa na wewe hapo ati uko na wageni. Mi nikakanyaga tu ball hivi, nikanyamaza. Na ujiuliza wageni gani ama ni mimi ndio mgeni. Ukaanza kunikiss, ukanirusha kwa kitanda. Anajua kazi. Hey, imetosha. Alikuwa anaongea kikunini wewe? Ni mtu wa kuongea ongea? Sisi ni watu wa mali safi, aongei mingi. Anafanya tu kazi yake. Hello. Mali safi si kama Samir. Kuna tofauti hapo. Hindi ina tunaamini, ya chicha tunajua ni urongo, hii tunaamini. By the way, it's tuko 2021 sai? 2024. So, like 2024. Sina nasema three years back. 2022. Yeah. 2 years. 2 years ago. Guy, inamaanisha in 2 years nilikuwa bado ni Runda. Maybe 3 years. Ulikuwa Runda. But Cindy, umujua, kama ungekuwa Runda, umujua pale kwanza kulikuwa, where I used to stay kuingia ilikuwa ngumu sana. I don't know kama niliingiza Cindy aje. Amesema ulimchukua kwa gate. Cindy, ulikuwa mwenona hivi? Hiyo wakati? Nilikuwa nimenona hivi. Mpaka nilivaa nini? Nguo ya Moschino, white and brown, ukumbuki? Oh, mali safi, wachana hii story inakuaibisha. How do we meet guys? Tulimita aje Cindy? Leo nataka tulimita aje yani. How do we meet kwani tena unataka meet? Hii account yangu ndio tulimit. Acha nikuonyeshe hii account kwenye tulimit. Uko na screenshot Cindy utuweke. Nilianza kukuongelesha, tucheke. Come on. Travis. Leo naenda kuchamba mali safi. Mali safi umepatikana. Cindy, na nini umefanyika uso na venye wewe uana na uso nzuri? Unakumbuka hii account, hii video nilipost, ndio ili nini mali safi. Hii wimbo ikitoka, my heart, your waist, alafu mali safi akaniona. Akani inbox. Nikamwambia, mimi ni brother wa nani? Mimi ni brother wa Evans. Akaniambia, wewe ni sister wa Evans kweli? Hati yee. Tukamit mpaka na mali safi. Lakini mali safi anatomba. But anajua romance. Guys, ni romance tu. Kutomba yuko sawa. Alikupea pesa Cindy? Alikulipa na ni mali ngumu. 500. We, hey. Alijaribu. Mali safi anafaa kupea na 200. We, kama ameambia Kawera wakutane na ati na Kawera bora ajilipie juisi yake. Coffee, amesema Kawera ajilipie coffee yake. He did, alifanya poa. Nataka kusema, Cindy asema nilimmeet kama bado nini. Maybe kama bado nilikuwa Runda, and maybe nimesahau lakini because I don't remember Cindy Akiamungu on my in my life, by the way. Kusema that's true. You remember Mali Safi. But you always sahau Mali Safi mtu lemanga hiyo nayo. Hata kama ninge nilikuwa na remember Cindy, umejua Evans, first of all, Evans used to know where I stay. Where nilikuwa na work, Evans and Auka. They know very well. Are you getting me? Ile wakati I think wakati Cindy alinifungulia chai nimelala na yeye, alihost Evans ndiye alimhost. So mimi nikakuja nika assume maybe Evans amejua place where I used to stay, akambea amfungulie chai. So anyway, Cindy kama nilikunini, that is my past. You must have been 2 years or 3 years back. Yeah, it is. Ati kama ulimtomba pole, ndio unataka kumwambia? Kama nilimtomba na mimi sikujua pole. Ulinitomba ni ukijua, but hiyo ni wakati nilikuwa malaya mpaka nikikutext
nilikuambia mimi ukikuja lazima unipeka kitu. Ukaniambia yeah. Wewe unataka unataka relationship yenye inaendelea, wewe utaki ya umalaya. So nikikuja kwako uliniambia unataka ati after kunitomba ukaniambia I want this to, nataka hii relationship yetu iendelee. Sio ati kukuja kukutomba na hivyo. After nilitoka kwako mali safi ulinizimia simu au uko na mali safi tumedosika mtumie ni... Lion the Kitli sahi. Mulipe na Lion the Kitli tumedosika sahi. Wewe sahi. Ni koma nitakutoa hapa. Wachana na shughuli za jaba. Anyway, kama anatumia friend wako Kitling. Mujani ikiwa runda, I was having a lot of my brain, my nini. Nilikuwa mujia hiyo wakati nilikuwa employee wa kasi, pia nilikuwa na mambo mingi, nilikuwa kwa nini. So mimi nilisahau. So kama nimesahau. Ujana pia. Ujana. Maybe nimesahau. Alafu pia nilikuwa bado mkijana, umenielewa? Yeah. Umejua, lakini pia sindi nimefanya kasi kwa bidii, ndio. Kama ni 2 years. Si nimefanya kasi kwa bidii. We all know wale wanauma kikupata mara ya kwanza. Mimi nikijua mali safi hakuwa na nyumba, hakuwa na nyumba yake. Amefanya kazi. We all know wale wanauma kikumit mara ya kwanza akikuwa amepewa kanyumba kadogo. Yeah, so unajua I used to say, by the way, kama Cindy kama ungekuwa nini, mimi I used to say in Runda, by the way, that's really you used to do. And nilikuwa pale UN Road. Na nilipewa house workers quarter. I'm the only one niliishi iku hapo. Mimi nilikuwa mtu mmoja nilikuwa niliishi hapo kwa hiyo boma. So unakumbuka wakati nyako alikuwa na ndusi ati sijui nimeandikwa na Muhindi house boy. I used to stay hapo, nilikuwa nafanya beauty hapo. So kusema kweli, meeting with Cindy in Runda, I don't remember, by the way. Maybe alikuwa amechange, maybe alikuwa ameblack, maybe because hata wakati walinifungulia chai, I was asking myself, msana, nilipaka nikapigia Evans. Nikapiga msana anasema nimemmeet naye wapi? Because I was nini. So anyway, that kama nilimit na yeye tukakulana hata wakati haya hapo ameanza kunyonga. Kwa nini guys, najua mali safi anajua hii story. After nilimfungulia chai ati alinitomba, aliniita akanisonga nywele bure, alafu hiyo deni ilienda hivyo. Ala, si unakumbuka ukiniita kwako ukanisonga nywele bure bila hata do kwa salu But ile wakati bado nilikuwa natafuta nini attractive ya customer ndio wajue salon yangu ni nini. But you call me and you clear the bill. Eh? Ni nani? Wilfred. Hi. Anyway, Cindy, kama ni that, kama baby, kama ile story unasema ni ukweli, that is my past. Umesema ni 2 years or 3 years back, I think ni 2 years. Umesema 2022, that's 2-3 years, sindio? 2 years. Hey, 2 years. So, maybe... that is 2 years back. So, guys, mimi, let us go by God, by God. That's... Kila muda kuna past yake, maybe nilipatana na yeye, but mimi, I don't recall kabisa. Maybe I may change. I don't recall kabisa. Ile wakati bado hata nilikuwa mshamba. Sikuwa na nini, tulikuwa tunatukana. Hata mimi nilikuwa kienyeji kidogo, si unaona account yenye tulipatana na wewe. Bado nilikuwa kienyeji sana. Nilikuwa najiita Sifra Sing. I was still kienyeji guys. Hiyo nyakati. Bado nilikuwa kienyeji, si kweli. Siwezi kubali, pia siwezi kataa. Maybe tulimit by the sometime ni ukweli. Na sometime pia ni uongo. Sindi mjia ni dramatic pia. But I don't remember, by the way. I don't remember kama nilikuwa na nyege, nilikuwa taka kumaliza tu nyege. Kwa Cindy anasema very well, nilikuwa nakuja nipiga sort moja, nikienda. Sort moja, nikienda. So I don't know how things ilikaa aje. Huh? Hey, lakini 6 sort, nilifika sa ngapi? Cindy uko na uongo. Nilifika 6, naweza kumbuka.
juu ulikuwa unakuja kwa room. Hata unajua kwa nini ulifika sita? Wewe ni wale wanaume wanadanganyanga wanawake mkimiti mara ya kwanza, saa zile utaki mwanamke aidha kuibie simu ama bede kitu, unamwambia utamuoa. Unamanga, ni mwanamke anajitolea na kupatia kila kitu. Akifikiria utakuwa wife, next hautashika simu. Wewe ni those type of men, very dangerous. Mimi. Alafu mkishamalizana na kusahau. Huyo ni kwani amtia wanaume kwa kukwambia atakuwa the first date. Hivyo ndivyo Cindy anangoja mali safi amoe mpaka leo. Alihesabu hizo shots. Guys, by the way, alikia bidii. Ndio dapo wenda kumsupport, wende ndo support by the way. Ana beta kuna game. Wenye ndio kwenda kumsupport. Mimi yake inaanza saa ngapi mali safi? Saa 5 usiku. Saa 5. Saini saa ngapi Kenya? Saatano siku ya Kenya. So, tuwe nini tu support maze? How many hours tu game yake? Itakuwa Kenya. Itakuwa our team. And mimi alini block lakini daude ya sitenda na sudu. Ya, mimi alini block lakini ataenda na sudu, obvious. So, nyawe gino bemose kalo. Mzi hindi okuni okuadua nyakwaru. Wane no managi kumose timure kindikode. That is why. Lakini sindi na mina takusemu kweli. Nyakwaru hata kama rafiki yako. Unajua marafiki ni kupigana. Unajua marafiki kukosana na kurudiana. Hiyo ndiyo true friends. Lazima mpigane hata in relationship. Hata kwa ndoa kunanga mani. True friends must fight. Ama guys nadanganya. You must, but nyakwarizona true friend yako. Mimi nakwambia. Usimwambie mambo yako za ndani. Mimi na warn you. Usimwambie mambo zako za ndani. Don't tell her your plans. Don't tell her nini. Friend will always, let me tell you, Usini, I warn you. She's not your friend. Lakini Cindy pia ulinie let down. Don't ever let our family issues, no matter what. Don't try. You don't we know. We have talked about those things on. Yeah, usijaribu tena Cindy. Hapo naye ulikosa. Cindy is still young. There's so much she's gonna learn. So we allow her. Give her time. He's still young. Wapi na wewe umewezi uko na 45 years bado unaleta. Mi naongea juu ya Cindy kukua young kwa hizi stories za friendship. Si wewe bado unaleta kizazi. Hata watu wazee, wewe wacha nikwambie, it's all about wisdom. See age. Juzi kwani Roy ni how old Diana? Saa zingine Diana wa unatetea mtu atakama, yani just because you like her, you don't want to tell her. Mi naongelelea story ya friendship, siongelelei familia. Family, tuko kwa family. Na wewe pia unaleta story ya family hapa. Nimeambia Cindy ni miyang atalan about friendship na kama true friend or not true friend. Oh, I thought you commented wakati Malisafi ya memambia maneno ya family. Mbona musiki, munataka kukua harsh on Cindy for what? Cindy will learn from experience na nimerudia, bado atalan. And I will continue to tell her, Cindy is young, she's 20 something. She's going to learn about friendship and men. Hata hii maneno ya wanaume, watu who learn. Experience ndio kufundisha watu. Cindy tukuje ile ombea. Zari ni old, Zari ni old. Yes, I learn stories Zari. But unajua hata even in her age, bado ana experience different things from Cindy. Wezi compare Zari na nani? Na Cindy. Lakini I'm just saying, age Narobi has nothing to do with taking an advice. Cindy, ex wetu ilienda wapi? Yaani hata wewe una learn every day. Ex wetu. Manuru moja, anasewe rakode masandonga ngija kana. Bwana utaiona watu wazee hapa wanabehave kama wajinga. Sikuisa na yuko wapi? Naiona sijakataa, but I'm telling you each and every experience is a learning. Ukimwambia ni miangi unammeka kwe comfortable. We have people like Sherry Gabriel. Ebu see how they are behaving. You know? Yeah, yeah. Maliza vigis michu uno giok donji ga. Ya. Umpe advice ni kwa lakini wacha ku excuse na miaka. No, kambe ya paka anto nota. Yes. Maliza vuru. Yes, Kawira. Ambia watoku wa ni follow na hii backup oye, yeah, please. What's up with your account? Nataka tu kutengeneza backup jia nini? Uwezi jua anything. Ya, guys, kukulo Kawira. Ndiyo hii watu wameza kukulo mtu wani. So, najua Kawira ni celebrity, so she needs backup just in case. Lakini, Kawira akuna opportunity mzuri. Hili unacheka nini? Nasuwa, kabila ukirate live, unitafute, kesho Sunday. Tukai mali ni kuchanue kidogo. Si, kesho naenda charge. Cindy, unajua mali safi anataka kuapisha Kawira kwa nini yako kama president. Kawira ndiye amekataa. Na mimi alikuwa anataka overthrow government yako. Mali safi wangu ni
ni pesa. Wachana na mimi na young mothers to see soul. Cindy, Cindy babe, sababu wewe ndiye amekataa mali safi alikuwa na karanga huo. Youth association yangu ni ya wa youth, youth association. Mali safi tu kwa sisi. Mimi young mother yangu mniachie. Yes. You Cindy, she will remain young mother forever. Yes, ni follow kwa your account. Watu 2.0 ni follow kwa backup yangu. Nitaingia nayo live kuapishwa leo. As youth association. Wewe leo tunaenda kwa match ya na Benta. Wacha tuupishe siku hii. Kama wewe ni youth association unafaa kusupport na Benta first. Eh, na msupport. Yeah, so hiyo hapo picha yako utangoja kwanza. Mimi si unajua natumianga watu M-Pesa, mimi sijui ku recharge. Hata mali safi nilimtumia M-Pesa, mimi sijui ku recharge. Ulitumia 2000 sitapumua. Na sasa sisi wa Ulaya utatufanyia nini? Mimi sijui mambo. Poa sana babe, mambo. Poa sana babe, uko poa? Yeah, lakini mali safi nimekuja kukuambia kitu. Aki leo usiende kutuma maua babe. Na nimeshuka. Hapana, sitatuma maua. Hata aliblockia account yangu, itakuja na sudo yangu hata mtajua. Dai, nani atoa sudo zero? Sudo zero? Ana kushusha mwenyewe. Jennifer, anasema anashuka. Kama gari ya chicha mambo. Wewe Kamira, mali safi hebu niache niulize Kamira. Kina nani? Ati kina nani wanaenda kufanya harusi? Nimesikia nini? Nani? Tim nini huyu Winfred anatupigia kelele hapa na kochokochokocho. Hata ongei umbwa hii anakuja kutupigia kelele. Cindy, sisi kuja usongwe. Nitakuja. Tukizo tayari promote. Yule msichana wetu wako. Mgani? Yule ananisogwa. Nini saa hii niko na wazuzi. Siangalie nini Instagram yetu. Uko na wazushi? Eh, uangalie Instagram yetu Mali Safi Salon. Tuko na wazuzi. Wazuzi. Mali Safi uliama pale ama bado uko pale? Niliama, nilipeleka place kubisi hivi. Nilihamisha pale. Umejua baba Sophia mali Sophia yangu. Mali Safi. Mali Safi Salon. Nilihamisha karibu na baba shop. Mali Safi unipe mic kidogo. Ongea. Kawira, watu wanauliza ulikuwa una gift watu waje ukiwa Lebanon. Nilikuwa na rechargewa na mtu huko. Ah, okay, makes sense. Chaputa chicha kurichargea, hata mimi jana nilirichargea. Sasa na nikiwa mbali na yeye anaweza nirichargea bado. Si anakufunza tu once unashika. Hata mimi nataka kunifunze, nataka nifike level 25. Kama mimi na recharge na coins zangu. Mimi na recharge na nini? Mimi ni mwananishinda kwa sababu na recharge na M-Pesa. Ndio maana sipendi ku recharge. So nataka mtu anifundishe kucharge na VPN. Wewe watu nifikisheni 1k yo. Yanifikisheni 1k na backup. Guys, umfollow Kawira. Na yeye anatufollow back ama tunamfollow tu. We need to be followed as well. I always follow. Mm. Okay, thank you. Mu follow back na wewe. Ah, Cindy mimi wanakufollow kutoka kitambo. Wewe ni mtu wangu. Hii ni backup. Oh. Ah, Cindy mimi nakupenda from long time ago. Eh, banka imalizingi babe. Babe nitumie money gun watu wa kuone. Guys, hebu mu give Cindy. Mbona moja give Cindy? Mbona Cindy unaniblock kwa main account? Iyo main situmie hata. Bora uliblock kwa iyo main? Tuja kublock. Sulimdanganya utamuoa. Wewe kwanza wewe judge beast tayari kukutusi wachana na mimi. Babe nitumie money gani? Babe yako ni nani? Unafinya hivi utamuona. Unanifinya mimi. Bada jui kutumia TikTok vizuri. Oh, ulimleta? Mili mleto wada, wanajua nitanyanganywa. Tutanyanganywa. Eh. Hi Cherry. Nitabidi afunge inbox yake. Hi Cherry. Hiyo tu tuta cope. Hi Cherry. Sasa akiwache tu inbox hivi. Cherry. Hiyo nae itakuwa imeenda. Cherry. Ya,
follow me guys. Nifikishoni 1k niingie live haki na hii backup. Nitajiendeleza. Aki Mr. Aki mtu napangisa kwa guys nataka kuongea. Mta ukiendaga. Guys, wacheni mimi ni end live. Tukutane kwa tukutaneni kwa Anabenta. Sawa, tukutane huko. Thank you Malisafi. Yeah, mazee, thank you so much. Mbarikiwe Cindy. Kuju Songwe. Kawira kalidanganya na kuja kusonga. Kawira, that was not good. Malisafi nitakuja. Unajua ile time ulituli nini? Nakuja this time, but sayo unajua siyezi songa juni. Kona hiyo nini ya hiyo ya wanauza wig. Siyezi songa, labda kutengeneza kucha. Kuja basi ni kutengeneze kucha. Nitakuja next week. Nyumbana napendaga Cindy. Cindy anaga romba. Akisema anakuja. Nyinyi, hey. Nitakuja. Malisafi nitakuja next week. Guys, kama uko kwa Instagram, tafuta Malisafi Salon kwa Instagram, utaona kasi zetu hapa. Hey, Cindy saidi kuna wazuzi, we. Sawa, nitakuja ni songwe lines. Hey, usikuzi unasonga lines? Nini? Muongezo ile ya kuongeza na pisi. Oh, usikuzi umejua kuendeza gari, umezafika Langata? Eh, sahi hata nimetoa lana. Umetoa L? Oh, sahi kama umezafika Langata ni sawa. Eh? So guys, Mish Brown anasema nataka live za week. Eh? Wacha wanifikishe 500 Malisafi. Guys, yes, ni follow na baka. 500. Mufikishe guys, mufollow before you end live. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know for any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.